Mwanamuziki maarufu kutoka nchini Nigeria kwa jina la Osinachi Nwachukwu, ambaye alijulikana sana kupitia wimbo wa Ekwueme wa Prosper Ochimana, amefariki dunia. Hizi ni taarifa ambazo tumeamka nazo leo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022, baada ya mitandao kadhaa kuweza kutangaza kifo cha mwanadada huyu ambaye kulingana baadhi ya mitandao inasema kwamba amekuepo kwenye life support machine kwa takriban miezi miwili, lakini kwa bahati mbaya sana ni kama kifo kimeweza kumkuta huyu mwanadada ambaye julikana kama Osinachi Nwachukwu. Na kuna taarifa nyingi ambazo hazijatolewa sana hususan kuhusiana na kilichosababisha kifo chake, na of course watu wengi wanatamani sana kujua nini ambacho kilimtokea ama nini ambacho kilisababisha kifo cha mwanamuziki Osinachi Nwachukwu. Na kama utakumbuka vizuri, wimbo wa Ekwueme ni moja kati ya nyimbo maarufu sana hususan hapa Afrika Mashariki, na ni moja kati ya ngoma ambazo zilimweka kwenye limelight na kufanya watu wengi sana wakaja kumjua mwanamuziki huyu ambaye alikuwa anafanya muziki wa injili kutokea upande wa Nigeria. Ramakei Online imeamua kuletea taarifa hizi, na nadhani kabisa kwamba kama wewe ulikuwa ni moja kati ya mashabiki ambao ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu sana, hizi taarifa lazima zitakuwa zimekushtua kiaina. Unaweza ka drop pale chini kwenye comment section tu katoa ujumbe wako kama warambirambi kwenda kwa familia ya dada Osinachi Nwachukwu, wewe hitmaker wimbo ambao unajulikana kama Ekwueme, ambaye mpaka sasa hivi unaambia kwamba ameiaga dunia. Mimi hapa ni update wako kila siku, Ramakei, na hii ni Ramakei Online.